tuone namna ya kufanya installation ya Python kwenye kompyuta yenye Windows 10, lakini namna ya kufanya installation ya Visual Studio Code. Of course hizi ni software rahisi sana kwa sababu unaingia Google na download, unazinstall kawaida. Kwa hiyo download software ya kwanza inaitwa Python, ya pili Visual Studio Code, ya tatu PyCharm. So Visual Studio Code pamoja na PyCharm hizi ni IDE tu ambazo unaandikia kodi za Python kwenye Django framework. So utaingia Google utaandika download Python. So utaandika Python download. So nitaandika download Python. Nikisha download Python inategemea kwamba nita download current version na setup yake of course nita click hapa download. So utafuata process zote na kisha na download hiyo Python. Ukisha download utaifanyia installation. Kisha utaandika download Visual Studio Code. So of course Visual Studio Code of course ni hapa Visual Studio Code. Nita click enter, afu ndio kubonyeza hii link ya kwanza. Nitaenda katika ile sehemu ya kudownload Visual Studio Code. So ni hapa, nita click download for Windows, of course uta download. Then unaweza kusema una download PyCharm. So PyCharm download. Of course tunaweza kuitumia. So nita click link ya kwanza, hii ni JetBrains application ambayo unajisajili mara kwa mara, unapewa free kwa mwezi mmoja. Code data download hii community version, usawa professional ya kulipia. Lakini kwa sababu community version uta download executable file. Ukisha download hivi vitu vyote utakuja kukutana sasa nimesha download mimi. Na download Python nimesha download Visual Studio Code na hii hapa. Utazifanyia installation. Installation ya Python ni normal tu, kama unafanya installation ya software nyingine kawaida. So unapo install Python una install na feature moja inaitwa pip. Pip ni command itakayokusaidia wewe kuinstall library. So uta double click Python kuifanyia installation na Visual Studio Code na yenyewe uta double click kuifanyia installation, na ikibidi PyCharm na yenyewe uta double click kuifanyia installation. Baada ya kusha download hivi vitu na kuifanyia installation, kinachofuata ni kudownload database software. So katika database nitajaribu kuonyesha katika video nyingine namna ambavyo uta download database ya POSTGRESS. Of course ndio na shida kidogo kuidownload POSTGRESS na kuifanyia configurations kwenye kompyuta yako. Kwa hiyo download POSTGRESS, download na pgadmin. POSTGRESS ni database saver, ni software ambayo ni ya database ya POSTGRESS. pgadmin ni management tool kwa ajili ya kuaccess your database ya POSTGRESS. Kwa nikisha kwa nimefungua Python hii hapa kwa ajili ya kuifanyia installation, nita click next mpaka mwisho. Lakini kuna sehemu ambayo utafika utaambiwa include environmental variable. Ile sehemu unataka uitiki uicheck, yani maana yake ukisahau kuicheck ile sehemu, ili swala la ambalo tunaenda kulifanya hapa litakuwa liwezekani lote. Kwa hiyo lazima uweke environmental variable ili ukiandika command za pip iweze kuzidirect zile command zako, iweze kuzielewa kwenye lugha hiyo ya Python. Kwa hiyo zifanyie installation hizi kawaida. So ukisha zifanyia installation utakuja katika of course ni command prompt, utaandika PowerShell. Hapo kwenye sehemu ya kusearch utaandika PowerShell. Utaifungua hii PowerShell, of course ndio ipo faster kwenye execution. Alafu hapa kwa sababu utakuwa ushainstall tayari Python, itakuja na version moja inaitwa pip. Kwa hiyo utaandika hivyo pip install Django. Utainstall Django sasa. Alafu nita click enter. Nikisha click enter tu basi itaanza kudownload na kwenye internet connection. Basi ukishafikia tu kama hiyo, maana yake ushakuwa na mazingira tayari ya kwanza development. So kama umesha install Django, umesha install Python na umesha install Visual Studio Code kwa ajili ya kuandikia kodi za Python, maana yake upo tayari kwa ajili ya practical sessions zetu ambazo tutakuwa tunazifanya hapa YouTube. Kwa kisha umedownload Visual Studio Code, Python pamoja na hii PyCharm kwa ajili ya kufanya development.